Yeah.
Thank you.
Jesus. Pai. Yeah.
Yeah.
Pambano likuwa raundi sita. Referee Modest Rashidi. Red corner likuwa Vincent Bellini na blue corner likuwa Frank John. Judge number one ametoa alama 58 red corner, alama 56 blue corner. Judge number 2 ametoa alama 57 red corner, alama 57 blue corner. Judge number 3 ametoa alama 57 red corner, alama 57 blue corner. Matokeo ni majority draw. Bakari Mbede. Leo Samueli.